Lakini designing ya hii document yake atie wena kamwana kanini lakini ndio thio kutsanje yake ile thio Yes, mimi naitwa Eric Odiambo Osewe. Nafanya hapa kwa daraja Kiu Construction Limited. Kazi iko sawa sawa. Tena inatupatia unga kwa meza. Kwa hivyo kazi kama hii kitoka Kenya mzima, Wakenya watafurahi sana na wataendelea mbali. Kulingana na payment si mbaya sana sababu serikali inaangalia kila pahali. But naona weather tu ndio mvua itanyesha kidogo kidogo. Lakini tutasonga, tuta make sure tumesonga kabisa. Kulingana na Kiu Construction sioni kama anaenda vibaya, materials iko. Kila kitu hiko, wafanyikazi wanaendelea sawa sawa. Kwa majina yangu naitwa Faith Ndonge, mkaaji wa Nguni. Tunafanya hapa kwa daraja. Tumeajiriwa hapa, but mshahara ndio iko na shida. Pesa inachelewa, tunasomesha, tunalea, lakini hiyo pesa itufikii muda. Tunafanya mwezi moja, tunaruka moja, tunalipo hii njini. Tunakawia sana ya maji tukua tujalipo. Sasa tukua tunaomba, kazi yenyewe ni poa. Njuu yuko nyumbani inaweza tusaidia. Lakini njuu ya ile kuchelewesha pesa, hatujaona usaidizi. Sasa tunaomba, mwenye analipa, hata ya sikie tu kilio chetu, au akituharakishia pesa. Ndio sasa tupate kujisaidia, tusaidia watoto, tusomeshe. Jenyewe, wakati wenye mfu imenyesha, kuna kuanga na shida ya kufuka, wenye wako ile ngambo hawawezi fuka, wenye wako hii ngambo hawawezi fuka. Sasa inakuwa ngumu hata watoto wakati wa mtihani, wanafanya mtihani waruke, wafanye baadaye hiyo mto juu. Saa zingine inafunga siku tatu, iwe inaweza watoto hata wafanye mtihani. Sasa tunaomba tujengewe isimame, iwe hakuna hiyo tatizo yoyote. Jenyewe wakati wenye mvua imenyesha, kuna kuanga na shida ya kufuka, wenye wako ile ngambo hawawezi fuka, wenye wako hii ngambo hawawezi fuka. Sasa inakuwa ngumu hata watoto wakati wa mtihani, wanafanya mtihani waruke, wafanye baadaye hiyo mto juu. Saa zingine inafunga siku tatu, iwe inaweza watoto hata wafanye mtihani. Kwa majina naitwa Justice Mwenga Zoka, kutoka mimi ni mkaaji hapa Nguni. I'm a resident of Nguni. Hii huyu contractor aongeze speed, hii bridge imalizwe na wafanye zile mambo zinafaa kufanyika. Sababu wakati mvua inaanza, inafaa pale tuwekewe kitu ya kufunga na side ile ikuwe ya kufunga ndio magari zikuwe controllable. Ndio this season watu wasikufe. Kwa majina naitwa Mansi Mwansia, ni mkaaji wa Nguni. Na vile naona daraja inaendelea vizuri, na kama wakati ule mwingine tulipoteza watu wengi, lakini naona serikali imekumbuka sisi na kutujengea daraja. Kwa hivyo kulingana na ujenzi vile naona wale wanafanyakazi wanafanya juu chini kabla ya mvua kunyesha, hii daraja itakuwa imekamilika. Na kama itakuwa imekamilika, pengine itakuwa kiazi
ambapo watu wanaweza fuka na kuzuia ajali kama ile iliyotokea na ile basi ya shule. Okay, hii daraja kukinyesha manake ni ile ya kupitia chini inakuwa vigumu watu kufuka na miguu, inakuwa vigumu hata kufuka na gari, inakuwa ngumu na inakuwa ni hatari hata kwa wanyama hata kwa binadamu. Manake ndio kifuko ambacho kinaelekea pande wa Nuu kutoka Mwingi na kinatumiwa na watu wengi. Kwa hivyo serikali ingefaa ifanye bidii, manake watu wameenda wengi. Kwanza mimi naitwa Ruth Mawea Lena, nimezaliwa hapa Nguni. Kwetu ni Mbugu sub-location. Na hii daraja ni muhimu kwetu kitu ya kwanza, sababu watu wetu wanamalizikia hapa. Kuna watoto wanaenda shule pande hii, kuna wengine wanatoka pande hiyo kienda Nguni. Kitambo enda Nguni, hii mtu akiwa na maji na wazumbu inawafungia. Watoto wanashelewa na masomo. Shapili ya kwanza tujengewe daraja poa. Tusaidike. Na watu waje kukufia hapa. Watu wengi tumepoteza hapa, maro wengi sana ya watu imeishia wapi hapa. Na nikilia kwetu sisi wenyeji kama wananchi. Shatatu, shapili ni mambo ya kushelewa na pesa na njaa na saini wataimbuki kiangazi. Taimu anakuja analipa hii mwezi mwingine inaruka. Sio mzuri. Tunaona watu wanadai miezi miwili ama mitatu. Mtu analipa mwezi mmoja. Najua hata huko huko kwenda mzigizaji za Ramoji. Nimekwambia wote huko zaidi ya bunge. Ha? Zile gali. Ela jua gali. Zile gali. Masito ni to mwenga wa samu ni mkaji wa Nguni.